Hello? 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 Ogo nya untie? Ogo nya untie? Se untie? Kenya magimabe nitie. Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu sana. Na sisi kama watu wa Siaya tungependa kukupatia nafasi ya kutosha kuongea na watu wa Siaya. Kwa hivyo nitasema machache sana sana sana. Kwanza natoa shukurani kubwa sana kwa niaba ya watu wa Siaya na watu wa ODM na Kenya nzima kumchagua Opiyo Wandayi kama waziri wa energy na petroleum. Watu wa Siaya mmekubali na hayo? Nione kwa mikono. I can assure you, I can tell you, Rais wa Republic of Kenya, that in Opiyo Wandayi, you have a thinker, you have an intellectual, and the work is going to be done in accordance to the needs of the Kenyan people. Opiyo Wandayi is not called an intellectual for nothing. If you look at his record in Parliament, his record in this constituency, and his record where he has provided leadership, I think Kenya is in a better place with Opiyo Wandayi as a minister, a cabinet secretary in your government. Uye gimana jo turwa? Uye gimana jo turwa? Ya pili, ya pili, vile umefika hapa Ugunja na hapa CDMB ni historia kubwa. Hata mimi nakumbuka kuwa mbunge wa Ugenya ambaye ilikuwa inashika mpaka huko Ugunja, mambo yangu ilianza hapa CDMB na mahali inaitwa Skalano. Na ni kweli watu wa hapa, rais wakisema ndio ni ndio kwa watu ni tenango. Toka wake mida tenango. Na nimeona kwa kweli watu wetu wamekubali na wamekubali na wamekubali. Nikimalizia, nilikuuliza juzi, hii barabara kutoka Kisumu, Mwanda, Ugunja mpaka Busia is a major highway. Is a major highway, and if it can be expanded and made a dual carriageway, we will be very happy, very, very happy. Secondly, I heard you yesterday saying that you're going to bring a modern market here in CDMB. A modern market is coming in CDMB. And this is a recognition of and you know the municipality is a major municipality. We have been promised a big standalone market in Ugunja, and I hope you will remember us and make Ugunja a nervous center for the highway from Kisumu. Ambao ni muhimu sana. Kadli, there's a water project ambao ni muhimu sana. Ugunja, Sega, Ukwala water project. The main project has been finished. It is just the last mile connectivity. Ndiyo imebaki. Hiyo hela ukituongezea, watu wapate maji, na pia tupatie stima, tutapata maendeleo katika area hii. Lastly, Your Excellency the President,
Your Excellency the President, I heard you when you took the oath to be the President of the Republic of Kenya and the Commander of, in Chief of the Kenya Defense Forces, that you are going to defend the Constitution. And I want to repeat, that having seen what you have done, particularly in the last 12 months, you are reassured as Kenyans in unity, remembering that Kenya by constitution is one indivisible nation, to let umoja ya watu wa Kenya wote as a people under one constitution, under one God, and Kenya will truly bless this great country we call Kenya. Ya mwisho kabisa, mambo ya Raila Amolo Odinga. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Your Excellency, you're a true friend. When Raila became the Prime Minister, you said you supported Raila in becoming the Prime Minister of the Republic of Kenya and bringing this constitution. I remember with you in Serena when we started negotiations for the 2010 constitution. So we are truly grateful. Anka ye ta ye. Keno Kenya ko ye to ye. Nadi me ko ye to ye. Mwanwe chena, meno ko ye to ye. Mwanwe chena untie. Mwanwe chena untie. Kwa hayo mengi, ninamwalika another great Kenyan, Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary in the government of President Rais Ruto and the Kenyan.